Na mlisilo budi hubidi na lisilo na budi hutendwa. Karibu sana popote pale ulipo, hii ni Nyota la Spoti. Na mimi ni Under 17 Eid Mubarak, sauti uipendayo. Hii inaletwa kwako na jicho la michezo hapa nchini. Na hizi ni tetesi zinazovuma kule Uingereza. Aliyekuwa nahodha wa zamani wa timu ya Chelsea almaarufu The Pride of London, Frank Lampard, miaka 44, mzaliwa wa Uingereza, ambaye anatumika kama kocha wa pembeni kwa sasa katika kikosi cha Chelsea. Todd Boyle ni bosi ambaye anamiliki Chelsea kwa sasa baada ya kuinunua kwa Abramovich. Todd Boyle ameweka wazi kwamba Frank Lampard atakuwa anatumika kwa kocha pembeni mpaka mwisho wa msimu. Na aliyekuwa kocha wa zamani wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino akiwa na umri wa 51, mzaliwa wa Argentina. Mauricio Pochettino bado wapo kwa makubaliano na bodi ya kusajili makocha wa timu hiyo ya Chelsea. Kocha huyu mwenye wasifu ya hali ya juu, Mauricio ameshawahi kuzitumikia timu mbalimbali ikiwa Paris Saint-Germain, Southampton ya kule Uingereza, Tottenham vilevile na Espanyol ya Uhispania. Na iwapo makubaliano yataenda sawa, kocha huyu hatakuwa na budi ila kujiunga na kikosi cha Chelsea msimu ujao. Je, unahisi Mauricio Pochettino ataisaidia Chelsea kutoa ubingwa msimu ujao? Tupe maoni yako kupitia kurasa wetu wa kijamii pale Facebook Sports I Kenya, na vile vile pale Instagram ni sports_i, na pale kwa magwiji tunapatikana kama sports_i_ke. Na panapo mlima hapakosi mteremko. Nimekuwa wako Eid Mubarak, sauti uipendayo. Tukutane tena siku nyingine. Walhamdulillah.